Salamu alaikum ndugu zangu wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Boniface Jacobo, ambaye ni diwani wa kata ya Ubungo na mstakimia manispaa ya Ubungo. Nimepata muda wa kukaa mbele ya vyombo vya habari kuweza angalau kueleza mawili matatu yaliyojitokeza katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Awali ya yote niwashukuru wananchi wa manispaa ya Ubungo na kata ya Ubungo kwa kuchagua wapinzani kwa wingi, kitu ambacho kilipelekea manispaa ya Kinondoni kuwa chini ya wapinzani na baadaye hata manispaa ya Ubungo ilipoanzishwa kuendelea kuwa chini ya wapinzani. Nimewaita hapa hususan kuwaelezeni mambo kadhaa yaliyojitokeza kuanzia siku ya Alhamisi na Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 5 2020 na mpaka jana tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2020, kwamba nini kimetokea. Mambo mengi mmesikia, kila mtu anasema la kwake, na mimi sasa kama mhusika mkuu ambaye ndo mstakimia wa manispaa ya Ubungo, nimeona nichukue fursa hii na wasahau kuja mbele yenu kuwaelezeeni kwa kinaga ubaga kwamba nini kimetokea, na ili kutoa mwelekeo wa pamoja kama wana Ubungo wajue nini kinaendelea. Lakini ndugu waandishi wa habari, niseme kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 na mimi kama nyinyi niliona barua zikitembea katika mitandao ya kijamii, ambao barua moja ilikuwa inaonesha imeandikwa na mtu anaitwa Asheri Mlagwa, ambao mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo punde katika kupitia barua yake ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadaye kusambaa katika vyombo vya habari. Alikuwa akielezea kuwa mimi Boniface Jacob, ambaye ni diwani kata ya Ubungo na mstahiki meya manispaa ya Ubungo, nimevuliwa nafasi yangu ya wanachama ndani ya Chadema, na kwamba baada ya barua hiyo walipoipokea siku ya Jumamosi ya tarehe 2, yeye kama mkurugenzi wa halmashauri manispaa ya Ubungo akaifanyia kazi kwa kuandika barua ya kunijulisha kuwa nimepoteza nafasi yangu ya udiwani na umeya katika halmashauri manispaa ya Ubungo. Ndugu waandishi wa habari, naomba kueleza kidogo kuhusiana na barua ambayo mkurugenzi anasema ameipokea kwa mtu asiyefahamika na wala hajulikani alipo. Kwanza, barua ile haikuwa na muhuri wa mtu yote aliyoigonga kuonesha kwamba imetoka katika sehemu ya ofisi, lakini barua ile vile vile haikuwa na anwani yoyote kuashiria kwamba imetoka sehemu fulani. Lakini jambo la tatu, barua ile haikuwa na mawasiliano ya simu ya kwamba mtu aliyeleta kwamba anaweza kupatikana baada ya kuacha barua hiyo. Na hata jambo la tatu, barua ambayo ilikuwa inasambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba imenukuu vifungu ambavyo vimesababisha au kupelekea mimi kupoteza wanachama, barua ile ilikuwa imenukuu katiba ya Chadema ya 2006 toleo la mwaka 2016, kitu ambacho Chadema kwanza sisi hatuna katiba ya namna hiyo. Katiba ya 2006 toleo la 2016 tumeshaachana nalo kama Chadema, na sasa hivi Chadema wana katiba mpya ya toleo ya mwaka 2006 lakini toleo la mwaka 2019. Kwa kitendo kwenye barua hiyo kuonekana kuna nukuu tu ya katiba ambayo imepitwa na wakati, ilitosha kuonesha kabisa kwamba barua ile ilikuwa na nia ovu na kwamba haikuwa na mashiko. Lakini la nne, barua ilikuwa imenukuu ibara ya 10(1) kipengele cha 9 ya katiba ya Chadema hiyo ya mwaka 2006 toleo 2016 ambayo haitumiki kwa sasa. Hata katiba hiyo pia ya 10 kwamba ibara ya 10(1) 9 kwa mujibu wa katiba yetu Chadema ambayo tunayo sasa hivi ya 2006 toleo la 2019 hatuna ibara ya namna hiyo. Chadema ibara yake inaishia ibara ya 9 ambapo wao wamenukuu katika katiba ambayo haitumiki na Chadema wala haipo kwenye taasisi. Na ikumbuke kwamba katiba hizi za Chadema zote nakala zake ziko kwa msajili wa vyama vya siasa, anajua kwamba katiba Chadema wanatumia katiba ya aina gani. Lakini la tano, kuhusiana na barua ile, hata kama tunaongelea kwamba ndugu Asheri Mlagwa ambaye ameshasema kwamba yeye kuandika hiyo barua, lakini vile vile tunaongelea kwamba kutokuwa na muhuri kwenye ile barua, tunaongelea kwamba imeandikwa na watu wasiojulikana, na baadaye viongozi wa kata hata walipomjulisha mkurugenzi kwamba wajiandika barua hiyo. Tuseme hata kama ingekuwa imetokea mazingira namna hiyo kwamba kata ya Ubungo Chadema wamechukua uamuzi wa namna hiyo, bado kwa mujibu wa barua ile singekuwa na mamlaka ya kumvua diwani ambaye ni meya wanachama wake kwa mujibu wa katiba yetu ya Chadema ya mwaka 2019 toleo la 2006 katika ibara ya 636 ambapo ikisomwa na pamoja ya sehemu hii ya miongozo mbalimbali ya chama ya mwaka 2019 imeeleza bayana kuwa hatua za kinidhamu kwa wabunge, mamea, wenye viti wa halmashauri, madiwani na wenye viti wa vitongoji na vijiji wa mitaa, vijiji na mitaa. Namna gani utaratibu wa kinidhamu unapaswa kufuatwa na baadaye ngazi ipi inaweza kufanya utaratibu huo wa kumfukuza diwani au mstahiki meya katika nafasi yake ya wanachama. Na hivyo kwamba wanachama huo ukiondoka katika ngazi husika ambazo ni kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, bado msemaji mkuu na mwandishi wa barua hiyo alipaswa kuwa ni katibu mkuu ambaye ni John Mnyika, ndo angeweza kumjulisha mkurugenzi kwamba diwani na mstahiki meya manispaa ya Ubungo wamefukuzwa wanachama. Kwa hiyo kukosekana kwa haya yote na kutokufanyika kwa haya yote ni dhahiri. Naungana na viongozi wangu wa chama ambao tayari wameshatoa tamko kata ya Ubungo na viongozi wa kitaifa ambao wanasema kwamba wanatambua mimi kuwa bado ni mwanachama wao na ni kiongozi wa CHADEMA na kwamba sikufukuzwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Lakini ndugu waandishi wa habari, nisema jambo lingine. Nimesikia baadhi ya viongozi wa serikali ambao pia ni wakubwa tu wakisema kwamba mkurugenzi hawajibiki kujua taratibu za chama chochote cha siasa, sio kazi yake. Lakini kwenye hili majibu yake ukabayana sana. Ofisi ya katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ilimwandikia mkurugenzi barua kama sehemu ya nakala, ambao barua iliandikwa tarehe 7 na mkurugenzi alipata kuanzia tarehe 8. Barua hiyo ilikuwa inaonesha taratibu za kuchukua hatua za kinidhamu kwa madiwani na mamea ambazo zilizungushwa kwenye halmashauri zote za CHADEMA baada ya kutokea kuna wasiwasi wa kufanyiana uhuni wa namna hiyo, ambao barua hiyo ilipokelewa na yenye kumbukumbu namba CHQ ADM ya mwaka ya 02/03 ambayo imeandikwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020. Barua hii ilifika kwa mkurugenzi tarehe 8 kama sehemu ya mkakati wa CHADEMA kuwataarifu wakurugenzi wote juu ya kwamba palikuwa na tishio la kufanywa uhuni wa wastahiki mamea, kwamba watajitokeza watu wasiojulikana kuandika hivyo. Kwa na Ubungo barua namna hiyo ya mkuru ya katibu mkuu CHADEMA ilifika mwezi mmoja kabla kumjulisha kwamba panaweza kutokea jambo la namna hiyo na ni hatua gani kwamba yeye azijue zinapaswa kufuatwa ili asiingie katika mkenge wa namna hiyo. Lakini jambo lingine katika jambo hilo, katika barua hiyo ilieleza bayana utaratibu wa kuondoa mamea, manaibu meya, na kwa mujibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo barua ililenga kumfahamisha mkurugenzi taratibu za kumondoa meya na naibu meya hizo ambazo tumeziongea. Lakini vile vile barua ile ilimfahamisha mkurugenzi taratibu za kumondoa diwani katika nafasi yake, na mwisho kumfahamisha viongozi wenye mamlaka ambao wanaweza kumondoa meya au diwani katika nafasi yake. Na lingine ilikuwa hata mtu ambaye anaweza kufanya mawasiliano na mkurugenzi, ambaye tayari nimeshasema kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA katika ibara ya 9, na ukisoma pamoja na muongozo ule wa sehemu hii wa hatua za kinidhamu kwa mamea na madiwani, imesema bayana kwamba barua kwa baada ya kamati kuu kufanya maamuzi hayo, basi barua ingeandikwa na Mheshimiwa John Mnyika kumjulisha mkurugenzi kwamba sasa fulani sio kiongozi wetu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hii najibu maneno ya kwamba mkurugenzi hapaswi kujua taratibu za chama, lakini kwa CHADEMA walishachukua tahadhari mwezi mmoja kabla kumjulisha kwa barua hiyo, na nyinyi waandishi wa habari mtapata nakala hizo, zitaanza kutembea kuonesha kwamba barua, na tuna dispatch ambayo mkurugenzi analikiri mwezi mmoja kupita uliopita kwamba alipokea barua namna hiyo ya kuonesha kumjulisha taratibu gani zinapaswa kufuatwa. Na barua hizo kama nilivyosema zilisambazwa halmashauri zote ambazo zimebakia kuwa chini ya CHADEMA. Lakini si hilo tu, niseme kwamba mkurugenzi kama afisa masuhuli na mtu aliaminiwa katika taasisi ya umma, moja ya jukumu lake kubwa linapaswa kufanywa anapopokea nyaraka yoyote au kabla kufanya maamuzi ni kufanya due diligence, utafiti binafsi. Lakini kwenye hili la mkurugenzi kutokupokea barua ambayo ina muhuri na kutokufahamika kwa mtu yeyote, bila shaka mkurugenzi alikosa umakini kwenye jambo hilo, na kwamba kutokujua taratibu za CHADEMA haiwezi kuwa utetezi mbele ya mtu yeyote mwenye akili. Lakini ndugu wanahabari, iseme kwamba kutokana na tukio hilo la kiuni lilofanywa na kusababisha mkurugenzi kuingia mkenge wa kufanyia kazi barua hiyo ya kiuni kinyume na kwa tangu tarehe 2 mwezi wa 5 2020 mpaka jana, mimi binafsi ndugu Asheri Mlaango ambaye ametajwa kwenye barua ile feki, pamoja na chama changu cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa, tulichukua hatua kuandika barua mbalimbali, ambapo na hatua hizo tunataka tukasema, kwanza ilikuwa ni kujitokeza mbele ya vyombo vya habari kukanusha uvumi wa kwamba nimefukuzwa, kwa sababu jambo hilo halijatokea ndani ya chama changu. Lakini vile vile tulikuwa tumechukua jukumu la pili la kuandika barua mbalimbali kwa mkurugenzi wa halmashauri manispaa ya Ubungo kumjulisha kuwepo kwa tukio hilo la kumfukuza kutokuwepo kwa tukio hilo la kufukuzwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na viongozi wangu ndio waliomjulisha wakata kuonesha kwamba hapaja kufanyika kikao, na viongozi wote wakata walimjulisha kwamba hawaja kufanya uamuzi wa namna hiyo. Lakini sio hivyo tu, viongozi wangu walimjulisha pia kwamba hata Asheli Mlangwa ambaye pia alitajwa kwenye barua ile alichukua hatua ya kuandika barua kwa mkurugenzi kwamba yeye binafsi, ambaye amesikia jina lake likitajwa kwenye vyombo vya habari na ameambatisha vitambulisho vyake, hakushiriki katika jambo la namna hiyo, hakuwahi kuandika barua namna hiyo, na alimtaarifu mkurugenzi kwamba yeye si katibu wa kata ya Ubungo. Lakini vile vile jambo la tatu tulifanya la mwisho la kuandika barua kwa mamlaka zote ambazo tuliziona zinahusiana na jambo hili siku ya Jumatatu, ambapo tukio limetokea Jumamosi. Siku ya Jumatatu tulisambaza barua hiyo. Moja, barua zilipelekwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kumfahamisha kile alichokifanya yeye ili aweze kupata muda wa kurudia maamuzi yake na kubatilisha. Lakini la pili vile vile barua zilifika ofisi ya katibu mkuu. Tulipeleka barua vile vile kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo, ofisi ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, pamoja na polisi kituo cha wilaya cha polisi Kimara. Alikadhalika vile vile barua zilifika kwa ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai, kwa sababu tuliamini pale kuna forgery, kuna kugushi nyaraka na kutumia majina ya mtu vibaya. Basi tuliandika barua vile vile kwa mpelelezi wa makosa ya jinai, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, kwa ajili ya ufuatiliaji na uchukuaji hatua zaidi.